na mtazamaji hatimaye kinara wa chama cha waipa kenya kalonzo Musyoka ameweza kuvunja ukimya wake kuhusu mapinduzi ya serikali katika nchi za kiafrika kalonzo mosioka amesisitiza haja ya kuendeleza utamaduni wa kidemokrasia kama nchi kiongozi wa waipa amesema kwa licha ya mwongo huu kuwa mwongo mmoja wa kusitisha uvamizi wa kijeshi barani afrika katika kampeni iliyopewa jina la silencing the Gun, bara hili bado linakabiliwa na msururu wa pinduzi ya kijeshi katika serikali mbalimbali kalonzo aliendelea na kuwakumbusha wakenya kuwa nchini gabon wananchi walikataa kupiga kelele kufuatia wito wa rais wa nchi hiyo kutaka usaidizi baada ya kukamatwa na jeshi na kuzuiliwa nyumbani kwake aidha alisema kuwa unyakuzi wa kijeshi hadi sasa umeathiri nchi ya bukina faso mali na nchi ya naija tunataka kuendeleza utamaduni wa kidemokrasia hapa niwaambie ukweli ni kwamba kulikuwa na mapinduzi ya kijeshi huko ni ambayo bara zima la afrika lililaani afrika ilipaswa kupata uzoefu tunaotaja kuwa kunyamazisha bunduki huu unapaswa kuwa mwongo ambao afrika itasema hapana kwa mapinduzi ya kijeshi kalonzo musyoka aliweza kusema kwa hasira hivi karibuni rais wa Gabon alisema watu wapige kelele kwa sababu anakamatwa lakini hatimaye alipinduliwa walipindua serikali yao Bukina faso pia walimpindua rais wao ama serikali yao mali pia walifanya vivyo hivyo kalonzo ameendelea na kumsihi askofu aliyekuwa kwenye hafla aliyoiongoza kui, kuiombea, kuiombea kenya kumradhi kwa sababu wananchi wameamua kukataa uongozi mbovu aidha alisisitiza kuwa wakenya wanapaswa kufikiria kuhusu walichowaambia kwa hivyo askofu unahitaji kuombea nchi, kuombea nchi yetu ya kenya kwa sababu wa wanasema kwamba watakubali uongozi mbaya kwa gharama yoyote huku wakizidi kupindua serikali zao fikiri juu ya kile ninachokuambia kiongozi wawip aliweza kusema je mtazamaji unaunga mkono ripoti hii yake kalonzo msoka na kuachia uwanja huo wa comment section kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku kwa utendeti